Ya furaha, I can see my girlfriend. Wakirumba is my girlfriend. And he udumu ejui. Jui ma udumu ejino he udumu ejui. Ati he udumu etu utagedi ganiria. Rito aliake tago baby top. Kanithoyo kwe Syria, tutikiota kutara besa ya siya mudho ni huku. Ikoberere ya tutikiota kutara ili ya siya naleyo siya mudho ni. Mikrofoni kinyeno dirari ya nayo, dagule iluone mudho ni. If there is someone usoka giri ya gaigado, nenye kutugata. Nenyina wajiroge. Mudoni, despite your weaknesses, no kona gai. Na we dure hedi ukaina rwimbo rwa kieha. Dure hedi waikara thiwine. Oh, kana taitorae. And thank you for Jackie. Jackie ni member wetu. Kama hamjui Jackie Wareire, ni huyo, mpigieni makofi. Jackie ni member wa JCM. Nanu watumaka mudhoni ya kuhiriria kanidhoyo muno. And I love you so much, mudhoni. I love you so much. Kwa sababu ya where I am in your heart. Nini menyaga toto inukage moyanya darwa. Nini menyaga haria ujigete gorine yaku. And I told you, tuwalariwe ilaine tuwalia muno, I told you I'll never disappoint you. Because when I don't disappoint you, I will never disappoint these people. And I'm so happy. Na nijui ni tukugia na ihida. Na no urioka haha. No tuge hithie. Ni todu. Tuikarita na mudhoni more than 13 years now. 15 years now. Na gaini ya kwede ete munu. Tuga na kegwile. No kuto gai. Dhudhoyu. Kuto ga. Alafu utige bururu. No na hawuri ikaraga hawu osadi. Nimesimama hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu. I have my covenant brother in this house. Bishop Benson Nganga from Chosen Generation Church Nakuru is here. Na Bishop Ben ako hapa kwa sababu ameitwa conference. He has been here since Wednesday. Na jana alikuwa pamoja na sisi Githunguri. He has offered his time mpaka anachelewa kuenda kuminister mahali ameitwa. Na leo akaspare some few minutes for us. And you know this man of God, ile safari ametembea na mimi. Na ile maombi ametembea na sisi. Tuliingia maombi na yeye the last 3 weeks. Mimi nilisimamisha fasting, yeye alimaliza I think juzi. Mimi nilisimamisha yangu Wednesday. Nilia doki regio na mui hulite kuku hiti ya fellowship. Ah, gira siko dugira. Todu, nilia ikarite more than 2 weeks and 3 days. Itaridaria. Toki hoera kanidhoyo na Bishop Ben. This man is a good man. Nadamu hoera, dhini wa muturile wanyu, mugie murata toyo. Mugigia rata eri mahana wakirumba na Bishop Ben. Doge kaina inio niudu kana kedu. Ona dukama kakulio kuruta besa siya ikubiri ya gai. Kano make kulio karutera siya na ili ya tuto omitha gia besa. Adoa igima kaira nini mahe yaga. And so ladies and gentlemen, kwa sababu Bishop Ben akimaliza kuongea ataondoka. Musione kama ameenda kwa ubaya. Anaenda kwa sababu anahubiri service kule Kingdom Seekers. Na ako hapa kwa sababu ya urafiki wetu na wakanisa la Chosen Generation, kwa sababu JCM and Chosen Generation ni kitu kimoja. Kwa hivyo kwa heshima ya askofu, tusimame ili tumkaribishe aje atusalimie, atuachie baraka anapoondoka kwenda kuminister katika kanisa lingine. Na ni dake na umudhi todo ni kwega. Let us raise our hands and appreciate Bishop Ben Nganga anapokuja kutusalimia katika jina la Yesu. Welcome so much, sir.
Tunakupenda hili kanisa, linakupenda sana. Karibu sana, we love you so much. Karibu bishop. Karibu, karibu. Thank you. We may be seated. God bless you. Bwana ni agoshwa. Si unipungie mkono wako. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa sababu ya kuwa mahali hapa. The founding bishop and the presiding bishop of JCM Churches International, Bishop Ben Kamau, pamoja na the first lady, Reverend Joy Kamau. Pamoja na pastors wote ambao ni wa JCM ambao wako hapa na viongozi. I want also to thank God for patron Mofam kwa sababu ya kushikilia kazi ya Mungu mkiwa na Chairman Charles na mke wako hapo. Mungu wabariki sana. Nataka kushukuru my friend nimemuona hapa Elias. Nashukuru sana kwa sababu ya kushikilia mchungaji mkiwa na Patron International hapa. Na tunashukuru Mungu kwa sababu pia ya Ngena mnafanya kazi mzuri. Najaribu kufuatilia protocol hapa pale pole pole. Na pia of course baby top Modoni. Kenya inakupenda. Na tunashukuru kwa sababu yako. Na in absentia yule ambaye amekuwa ni mshirika wa hapa na pia ni my sister. Najua msishindwe Helen alienda wapi. My sister Helen ako Mombasa akijenga kanisa. Alitumwa huko kujenga makanisa ya Mombasa ya CFF. Na yeye ndiye huwa ametuunganisha hapa katika JCM. Na kwa hivyo in her absentia I acknowledge her. Niko na mambo mawili matatu niongee alafu niondoke. Maudu matatu maige na wabere ni kunga muroradhimo. Dauga JCM muroradhimo. Kanitha wa kuigua ni ratha uroradhimo. Guataniro ya kuigua ni ratha uroradhimo. Kuna kitu nitasema kuhusu JCM alafu niweze kupeana microphone. Number one, JCM iko na mfano mzuri Kenya ya kwamba badala ya kuuza vitu kwa madhabahu wanapeana vitu. Nikigogona kiria kiheana gaido. Yetramenya ijiri ni thukite ega kinyahando ido ni radio madhabahu. Ithetiguo. Wakora murenderio shube. Murenderio mai gashifo. Ehe na igate renda kugweta. No JCM hado hakwedia idole. Ni kuheana. Kuheana metu, kuheana bills, na giki kigogona ni kigogona kiega. Todo Jesu ni waugire mutige gweka biashara nyumba yakwa. My house shall be called a house of prayer. Na hii imefanyika nyumba ya maombi. Number two, nimekuja hapa kwa sababu ya my covenant brother. Biblia inasema mwili.